Nesim. Omaza kabanga nga wena wepanka Nakusanga sanga na eranga we mima Gaka mesejo kalaba no katikinga Kasoma atebo kamala no dilitinga Manzinkanya kunwezamu Kakodyo kange butakwamu Mabulire manyanto jino Nyongena muna kapafumu Olone kumitinga Kubuza kone sekwe wanyo Ngana yeze la manyiti yoli mkuboja Mabulire pera pera kula vanganze boloja Kubanga bakuza Kote bakuza kuza Ilane wewe koza as long as both of you shall live? Yes, I do. Yes, I do. To be my wife? Husband. To have and to hold. To have and to hold from this day forward. This day forward. For better, for worse, for richer, for poorer. To love and to cherish. Till death do us part. I give you this ring as a sign of our marriage. My body, I honor you, and all that I am, I give to you. And all that I have, I share with you. In the love of God, Father, Son, the Holy Spirit. Pigieni Yesu makofi mazuri jameni. Hallelujah. Newa we muza muza, we naga we muza. Bakuza, ote bakuza kuza. Mwana watu bakuza. Oh, Mutima Gutwala, Valero, Muriwana.
Cholinga, you want to see me on my knees. Chewesunga, to watch me crying, pleading for your love. My neighbor, I shouted louder. Jagalobe, my lover. What them my sweet neighbor. But in Jagalanja today, Besikula vieko, Mwongo we. Kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, chini ya ushirika wetu New Testament Church of God Kenya, na pia kwa neema niliyokabidhiwa na serikali yetu ya nchi ya Kenya kushikanisha ndoa, mbele yenu sasa mchana wa leo ninaleta mbele yenu na natangaza mbele yenu bibi na bwana John Ouma. Kango izo ngochi magi penatukira. Oh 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 oh, wewe kubambandia, oh ne wensensira. Ne watasana uimba, kunira uimba. Lwati mulirwana ononya. Wansazane muswaranze siri kusonywa. Mulirwe mpiteri nyali ochi pesi yefunia. Mauri we pera pera kula vanganze bolo.